Tumekuwa na changamoto. Mumeona mwezi moja uliopita, kutoka karibu tarehe 23 mwezi uliopita, inji ni yumba yumba. Hata kule bungeni tukavamiwa na vijana, wakaingiwa na wananchi, wakakuja mpaka bunge, wakafanya uharibifu. Lakini sasa tunaona the phoenix rising out of the ashes. Inji sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM, kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndiyo sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tunaomba, tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi. Ndivyo tumependa sana vile tumeona rais akikaribishwa kule Mombasa na akina Joho. Ndiyo naunga mkono hawa bunge wetu, wale vijana ambao wanapiga kelele. Nyinyi mmeona rais ameteua watu kutoka mkoa wa Nyanza. Hakuna mtu Nyanza ameita mkutano kufanya mambo yenye tunaona. Ameteua watu kutoka Pwani, ndio hao wanacheza wanaimba. Ameteua watu kutoka Mount Kenya, ndio hao wanacheza wanaimba. Hawa vijana wetu wenye wanapiga kelele, heshima katika uongozi, lazima ujiheshimu, uheshimu wale walikuchagua, uheshimu inji yetu, ndio wewe pia upate heshima. Kuna watu niliona juzi Sarena, wabunge wengine na senators wakicomplain mambo ya Raila kuleta umoja ya kitaifa kama hii ambayo amefanya na Rais William Ruto. Nataka kusema hiyo vitu ikome, na wengi walitoka hapa kwetu. Hao wabunge tuko na caucus moja peke yake ambaye inaongozwa na mimi kama chairman. Hatuwezi kuweka mbili kama vile wanataka kuanzisha vitu zingine. Ninaona hao wabunge waache na wako kwa caucus hii ambayo tunaendeleza, hii ya Western Regional Caucus. Hatutaki division ingine ya kuanza kuharibu, hapana. Na wako na tamaa ati wengine hawakuteuliwa kuwa mawaziri kama Sifuna na wengine. Kwa hivyo watu kuja kudanganya wananchi hapa ati wanaweka mkutano Kakamega Jumatatu, hatutaki hiyo. Na naambia watu ya Kakamega, angalia mbele, mambo ya maandamano yalikwisha. Tunataka sote tuungane na Rais William Ruto na serikali yake ikiwemo Wetangula kama speaker, ili serikali iendeshwe kisawasawa. Wakati ikifika 2022-2027, leo tukiongea hapa hivi, serikali yote ya Kenya Kwanza, sasa Raila Odinga ako ndani, mawaziri wake wameingia wako ndani. Na hiyo ndio kwa sababu ya vile vijana wetu walikuwa wanasukuma, vile vijana wetu walikuwa wanataka. Niliona wabunge juzi ati wakisema sasa wanataka kuja ati watengeneze mwelekeo mwingine ya watu wa Luhya. Sasa kama uiko na Raila, uiko na Kalonzo, uiko na William Ruto, nyinyi mtaka uipapa Roma aende akwe na Kalonzo na Kioni? Wakwe na Kalonzo na Kioni, watu ambao hawajulikani wako wapi.
kwanza katika bunge letu la kitaifa. Nije mbone kaa haya ndelesha siyasa ya weviena. Pia sisi tunajipangia hapo, tukitembea pole pole, ili pia sisi tusonge. Mheshimiwa Speaker, sababu mwaka ujao, atutakuwa na wanafunzi wa form 1.